عن سبيل الله. ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء صبار شكور. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول رب العالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وإسلام واتكف كوزي namkera ze aya zasomwa leo zijazirudi tena zisomwa maud okakar nauziwa hi leo habayaka amjomuzi sani suala abaha ijo kire jawabu insongeze nketi wahina ziparisa ze aya izo leo enge fundi halali kwa majilisi. Ya bwana harusi kao hafanya zinji uharuma enzi. No wandru. Zinji njema. Fundi halali kwa ya jafanye mawaidha ya bwana harusi juo. Ya renda zinji njema usweni mo wandru. Fundi hajaka ufanye mawaidha ya he majlisi ya bwana harusi woka tato mfumbwa hata. Eba bwana harusi ajoka radhi. Kajajo karadhi. Ikartina bwana harusi ya rijilia no harifanya zinji. Mzee Ramadhan. Abunge lazima boku harifanya biografi ya mzee Ramadhan iranzi. Ngere ndefusoni. Amfikiri gamniku bali yao. Haizo nge lazima etu murifunga oo. Ikei hakika. Ngalifunga ula wa uroho ni uha bojuhu, shiti levo juhu henda bonze. Kwezi, etumu yaho wa Islamu ifumbulao. Tideka mruajizi ya kajala. Tideka mruajizi ya kajanwa. Tideka mruajizi ya zasazi la namba nsuza amba. Nado mmo.
Shai tumuishwe ndi. Tumudo mrusa na ya jizie na nangwa ikawo. Gito kinyume imani Mwenyezi Mungu ya rambi ya rikeniyo. Domrusa na ya jizie na nangwa ikawo. Kazo hutonga za reu na nizo. Rambe we moto mtiti. Okaya moto mtiti ya ufanya zishukuri wao. Yena nrongo za kitoto zoto kambu ngufu. Njamba shababi, tijuweni u. Namba moto mtiti. Yemika ngufu ngotumu. Na wese yo uyo uyo, kutajiyo, mba nrongo ya ihunre hoso ni maito Mwenyezi Mungu. Kutarajiyo mba nrongo, usoni maito Mwenyezi Mungu. Le mgangi mhodari mohao, kaba nwa wa heheli, hina daholi lo na doktori, hina daholi lo na mgangi. Kata mba hina daho bali manrahima rabuhum. Bado Mwenyezi Mungu awarehemu. Okay, kanga bo watohele wanro, wele wao nro lazima wakae. Yandu ikao hakaanti kutofikirie na mindi. Ya jovu shinda ya pange mpango ili ya tefitina uharumo wanadamu. Yandu ikao ngufanyo mpango ili ya tefitina uharumo dini ya Mwenyezi Mungu na mtume. Yemrufa mipango ili atambaze uzima wa Waislamu na tafadhali babu wetu moyo hekaiti. Yemrikawe roho yake yoke jufula akeka ka utukivu na mwananya. Atojanzake waeche hun dunia. Atojanzake waeche yede mwinyi hindu. Waeche mnono. Waeche hato usila mukati wanza mruake nuoshanda ya yeche. Gawando helio. Baina tafadhali manadamu ubaba hato usila mwane uo. Ikandu uwe tumu ya heka iti. Mrupu lilio. Esho musha hesha peu. Nadulime. Ya hizo ajua wa hizo hato ujua. Ya lezi yo utabisho wanaanya nane zito jo watabisha kakwa jajwa anazi julwa. Nijoki mwanada mge na rongo kwa kato anazi julwa no katuo na haya hizo. Nijokiri. Au hena njema lazimendo atuo zamba. Baheni mwanada mwikao haupulilawa ulimewa hae. Ngotingofa nyamitenje. Haupama hahena upande na aminu kabo wajawetu muyahe. Ngiyo haruma uwade. Mru ya fukatumu kwezi bo wa Islamu. Uwe ya ika haruma sura ya manadamu. Eka mba ndrabo. Eke ndenizo ya janizo. Eka fanya mpango wa uwi. Eka hada ya wanru. Eka lize maliza wanru. Haba tola. Yode maa jori hunde harume hadithi. Ya mtume mtukufu wa hatu alayhi afdalu salati wa salam gurambi yokaya na mwishi endo man endo bebuti yabo haba hawarumasi wanruloban utunji yabo ndo kabati man lam yada kaula zuur mruonzi utujoranzi wamba mbato wala amalu bihi. Mruo nti utujora nti ufanye mivato. Falaisa lillahi hajatan fi anyada atoamahu wa sharaba. Mwenyezi Mungu katina haja na eka haranti kajala kajanwa. Itumwa heka iti. Eka kutushinda wabirilia wa ulime waho haranti wamba mbato. Kutushinda wabiriliezi ungo za hozara nti humureda mivato. Mwenyezi Mungu hambiyo ukaya umronti hawesha hula. Nomronti hawe maji Mwenyezi Mungu katina haja nizo. Arma hadithi ya sa mtu mengu ambo. Laisa siyamu minal akli wa shurb. Banuho ufungatileka mdo ajizia kajala kajana. Wa inna masiyamu minal lagwi wa rafath. Shaho ufungatumu
deajizia ya tambe mbato ya tirende uchamfu yode yambao tumu narjava harione aya ya kaurifardisha ya tumu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ngurambio kaya ya ayyuhalladhina amanu garjibi wawa wakaside kina hao umnazina mwema ikisilamu hajib haparwa hajihundu kaede kina yufura narambi alhamdulillah abu ya kangasi uharumwe listini tukufu iyo shaa juokae kaufarilu wabongori wabaziro eni saujo ufarilu na mdudina mekado yasa ya ukaya engema na mme uparwali aparwani mzazahe hamba bomana ali abona ndisholila babo nguru mahule au nguri wabaziro wa shindo wandu okaboka bana mwana mme emwana mwana mshebahi na bokwa tsuri vizo aringwa nzotse na wakesa wanasi mana hanyu mjo hobo haze nyama za mabaja hotso haminaz nja porona mndu amba kondola pitali ya laule mwana msheye ya mnazini nja porumwa sa udoshindo ho waze zenkado ndola pitali wa laule wanome wa yominazini ena manzori hanyise haya ena mje ya ayyuhalladhina amanu enyi wanadamu ikao amini Mwenyezi Mungu kutiba alaikumus siyam mfardhiwani Mwenyezi Mungu etsumu ya Ramadhani kama kutiba ala alladhina min qablikum jabo yakayo wamtendeani watwanzishi wabao tsumu wadofunga abongeyabo chintishiye ngosisira amini Mwenyezi Mungu rilolewo rafanyiwani Mungu waritendeyao ntipia wakana tsumu yabo baturija ngasiniyo nabo yafabeani harusi eri funge kwezi bo Mwenyezi Mungu za barindi la'allakum tattaqun hautaraji ukaya ngejo uka sababu mre Mwenyezi Mungu ah naam tijizia ntuhula shaka halali jana tijizia ntuhu na shaka halali tijizia ntuwa na wahangu hasababu nabo yaka Mwenyezi Mungu anambio kemna panza wa ina ndrenti zerongo hizo iyo titakuwa iyo takuwa yode maana Mwenyezi Mungu ambao wanarifunge la'allakum tattaqun hautaraju kanga mjoura Mwenyezi Mungu ayyaman ma'dudat wananti huwa uwaza harumamaha kweli wananti huwa uwaza jana ndabora andisa leo nso avili yaboti halinga rutwa mbele kumelisa wananti huwa uwaza wa ufunga faman kana minkum maridan ejo jihunda uharumanyi wa Islamu kange mmade au ala safarin au nge haruma msafara fa iddatum min ayyamin ukhar ngujoranti yetumu habo alo mmade habo yalo haruma msafara ya jea libenti huzin rajine abode kaharanti Gamuzi so wanrumarenda zema walova nava Engeti jao dahoni hamru mrenda zema mtukufu hamade ya kanso usoni mwangu hava Njamlaha ukama ndo dahoni Hajibi wabo na ndo dahoni na mlaulie Ajuhende harenge mdumu mrahafu mwe uha ujazaju Hajane lesheya Tikiburishia ezu yonja kirina ino Emtukufu na mwendelea jokarathi. Kada jokarathi. Yabo karjaniki wa ajwi si wa wade. Ni Mwenyezi Mungu. E karjaniki wa mdumu ajwi walo haruma msafara. Engo rengo yezwi wa ele shwani Mungu au ngo ironsi umzimbize. Yoki yari ya hapa.
Chaika kweli ngawe mmade. Eka kweli ngawe harma msafara. Miezi mgungo ishio kajaruma ni mru wala kabati mru ya mfaria shaha kahambai zuanzao. He maslaha ya hatusi rambi wao. Hamba indi, faman kana minkum maridan. He namzima ndani ujo kamade. Au ala safarin. Au hesange haruma wa msafara. Gono hamba ala. Hesahandisa wa msafara. Faiddatum min ayamin ukhar. Abu badarati kajafunga ngujo iliveka habono. Ngujo iliveka harejeyu haruma msafara. Zabari. Ukawo wade no msafara. Yayo mashaka. Iyo tabu. Nekisilamu ngerambi yao kaya nisaba lo tabu. Wangu ohuja. He nisaba lo shida. Shida yopara wangu. Buwanza niwa. Ngabo wanrikao. Ngo uwa wade. Eshoshao kastu kirisha shahima. Shaya kilingiyo. Iwa samihilo swala au kwa jasamihilwa. Kwa jasamihilwa. Kwa jasamihilo swala. Na abwe shosha uswa mga shendao. Abunge lazimo ya swali. Nele panzalila ya hima swali yonga shituli hao. Yenge suhiyo swala he au ketu suhi. Nge suhiyo. Yema ne suhiyo endi. Dabu ya kaya nge haruma uziro. He nisaba lo uziro wanrongo. Wawuri pariasi wa isilamu wangu wa mdungano. Zabarini nivalo wanro tuhanzo wangu. Watsungo ujiwa wado rema. Gamdirendo mribita uharuma ila teoremu generali ya onga zijamu kaya. Area adabu ya mjinga ganta. Yesi wa jinga. Ata mtingu hanza bitula maganta. Nyezi mgu harambi yeheli inu. Wa ala alladhina yutuikuna huu. Uwanruikao wajoshi na wafungetu muha uziro. Kalima yutuikun. Mraiti fasiri kiarabu. Okay, kalima yutuikune kano anzai fasiri kiarabu. Manabo doka ejoshi na wafungetu mu. Nalise masikini shahula. Yabu haranti ejau. Esu ala doka kwezi. Eujo shanga ya engeu ni wano miimi. Tijusaheli nutirambaza. Kilonza nuzantuhole ujo shanga ya wambu ukabadi fundina mvu. Kilonza nuzantuhole. Zijo shangaza. Kujajo shanga hata. Shaika sankilo zantuhole ntuzi jusa jau tibalia. Abwe yode sabjo hamba. Wa ala alladhina yutuikuna an yuhmilu saka minal orz. Wajo ushinda warawe baba la juna la ntuhole la sankilo. Ukeizo nongozo shangaza. Haizo mnyezi mguwa nungurambio kaya. Wa ala alladhina yutuikuna hu. Wala wajo ushinda wafungetu mushaha ukazana. Vamojano kangu wakozao huu wade walonu ungu watabi hao. Shawo wa harawoli vetu mu. Ngoonao kakerini koze raha na hora ntii. Fidiyatun taamu miskin na watafadhali wa reti watifunge waje walive watowe fidia hetu muyo wajo hirati ho wade walonu watu shina wafunga hawangu walise maskini mzima miskin faman tatawa khairan fahuwa khairullah shaika uono kaya yezi mguamba ulise maskini mzima hausi kuwaranti. Wewe uonokangu anzoli sekume, mgungu hambo kaikanga wenaze mazo anzore ende iyo timbi. Tanganya hata beshwe ngotu lalikumjika mili, uje uwalise hausi kuzima waransi, kenga wene nafasi yao. Taib, wa antasumu khairu lakum inkuntum ta'lamun. Ikamfungwe tumu, hawa ya kae heli mdiyo nga mwanao kamjoshinda mbaki mfungwe tumu. Yoka irohanyu eka nina kilizo shinda mfanyi. Yabari nike nafasi
Ardi harami ya ukaya ikango joshinda ustahamili ufunge. Ha bismillah itawakali mnyezi mgu ufunge etumu. Yabo omwezi watumu nda unu mguarambi yao. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Umwezi wa he Ramadhani ikao Mwenyezi Mungu hauhususha ya uvehe harumwa mwezi huu wa Qur'an ya Mwenyezi Mungu. Zi aya za mando za he Qur'an ya Mwenyezi Mungu zija harumwa mwezi wa Ramadhan. Ikao je Qur'an je kendi hudan linnas ikauje ikeongofu hosoni mo wanadamu hena ujodunge Qur'ani abohongoha hena ujoiranti kajairumia abohangamia wabayinati minal huda wal furqan ya Qur'ani kaujairone se wajau ya uongofu indini ifarkishe rishinderi rambuwe eze nje madazibi eze mbi dazib faman shahida minkum ash-shahra falyasum ejo kana mohato mwezi wa ramadhani ujana ufunge batije mdwaja aramiyo kadejo ono mwezi wila udingo uhau binguni mdwati ramiyo kadejo uona utinamato asami hilo shahida huna abiman hadar yode fasiri banu Eujokana moha to mwezi wa Ramadhani uja uwadingo uwo na waonoka mwezi uwo ne hawawambia na wafunge tujambo kai zose neve ba mensuon rikana manayasi ya tsuparo na hata matso yafu kabisa kada paro na ranzo utotoni eshamru hamba ukaya Ganata hembaga shirjeruni herti jola lohizani. Bamba izo zineve. Nja parojo ukanga bo mwezi. Nja parojo ukanga bo mwenja. Abange, ikare ndo fasiruka shahida dejowa na hemato. Abo ejo kirimru mkaidi ambo kaizo zineve. Bami nja uona. Shahida huna abimana ejo kanamo. Hato mwezi wa Ramadhani uja. Hazijwa ukaya uwadingo uo na uoneha. Faliasumhu na funge tumu. Wamankana maridhan. Ndaila aya huyo huyo. Ejo kamade. Au ala safarin. Au nge harumam safara. Faiddatu min ayamin ukar. Narejezen suziro jida abo ya ranzi. Ishiaba hatena mkungo njezo. Yuridu Allahu bikumul yusr. Mnyezi mngu izo amanzizi zao nido wangu. Katuanza ya mkomplikeni. Wanzo msahilisheni. Wala yuridu bikumulu asr. Mnyezi mngu kajaparu anza ya mkalifisheni. Zijohu mtabishani. Walitukmilu l'idda. Na mtimizo mwezi wa Ramadhani mufunge. Walitukabbiru Allah ala mahadakum. Ikaw mwezi uwane hamjeneze takbiri. Zawane soka ya mjibi wabu mwakana mo hata mafungo mwezi wa Ramadhani wala alakum tashkurun hautaraju kangejuka sababu mshukurie Mwenyezi Mungu. Abaha haba yaka wakati ngori ruhusu ngarjao harumai sura jitukufu mzee wa hatu ya randisi zayo jana. Ntswandisa umwando. Okay, kati ndanzana ndisa umwando ijokiri wandu alobo nzambe wola kajatoshi hanizwe mze ya hamba. Inonti mbade. Amtawo izo hoka wola eka hamba abo zambishiha. Ukayede mze wa hatu. Gamlabo hale zinala Mwenyezi Mungu kaya. Wenji uharumwe matalabatu ilm walu uharumwe ntiinu hawatangia. Hawatangia heli walio. Ya wana ranzeri tanze ya mbabahatu. Na ranzeri tanze haritede ya uharumwe zenje mazini. Abangeyavo ye fanyarongo ozo utosha.
Nswandi so mwando. Amjoba sivan. Alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah. Yosifa indi harumwe ayatende yabo Mwenyezi Mungu hamba ukaya wa wailul lilkafirin adhabun kali kalanti zawan rumakafiri min adhabin shadidin ha adhabun kali walindao shonga shipara washoho yule maana wailul washoho bamwejanenko mo ema kafiri he adhabun kali walindao ngurone saba sema kafiri waonda wa ema kafiri walindao ne adhabun kali wa ambao washoho ne nkomo alladhina yastahibuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah de makafiri kawe muhimu ya hao dohenda mbio hata wamiliki dunia ndaji ndaji basi shay akhira kwa tina hajaniyo e muhimu wamiliki dunia si basi yabo ya kango ndombio wamiliki dunia basi wayasuduna an sabilillah warudi warende haukango ati yao zizingiri uwajwanza wadunge enzia ya hosilamu wa Mwenyezi Mungu kwa watini yao barieri watijwe wabira eka hatae nikabu ngutuhum lokao la terrorist eka havae hijabu ngutuhum lokao la mrikao haruru amkera banga wandu welewe helio welewa uka kweli shatoneha kashulwa wadua za tena ukanga bote ore mwiasa ya shikomori amba ukaya shatembeziwa shopu hebei hata mruto parwasho nge uru apetisa ya hingo lengo uluze she wajo parwale zina la wanzo ajahu la tojo mabopetisa wamsinadi ya yomastehi kamra parwapetisa ya ehe ya rengera ngiya bambo wanazivaja ya jitoka riba la vasilimu ya kujo parwa mdo wazivaja gamrao minga miradhi wabu hema from sirine kabo tiwadhulu ari ula ustarabu ekweli ula ustarabu naruzise sual emnyezi mgwabo ya kahumba mtume Adamu na Hawa hawa umbia ndaho simbeboni ustad simbeboni kwesi hawa umbia mbeboni wakati waka mbeboni kwa japa roji wona nai hukamnyezi mga wamioka inna laka alla tajua fiha wala taara ikauba kuharumwe mbebo kunoparo swani nzaya bo Adam wala kunoparo enda wazi shabo wazaini lani shetani wala umri wa mba wati ule nyezi mgu ya wahele ya usiu eze nungoza handani wajuhuna nizwendi fatofika ya khsifani alaihima min warakil janna wanisopu amani ya miri wajiba zeze wazi hukafu kwa japa rojo ukangwa honizo shale wabo wahelu anusi uwa nisojona wazi rahera hawa habo yabo wahelu afsiu abunge wanuwaribi ya zizao hohende wazi na wajua ukangwa uharumu elana ya mnyezimu warabbu lkaaba ika kwa jaransi eno alinde lejo samindu la hawe mfumbili ya hentu wakia hata leo abwe daula mboka harumu yetu mona rstehi leo siku siku hatobahanu njosu butini bavumbuwe chambe sayem ndo jua dabanu kafe dipor hamado siku ya zalo ehili na mmon hufatan uratan ukakabati ya parozalo na mbangu subhanallah
Idhan alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya bil akhirah, ala al-akhirah samahan. Wanrikao wa ujivi wa basi wazungushiele pato la dunia beishe akhira wa johira ati wa kekwati na hata funvu wayasuduna an sabili Allah warudote na wetrazi zingiri uharumwenzi ya hedi ni ya Mwenyezi Mungu wayabughuna hai wajan watamaniwe dini ya Mwenyezi Mungu iverehe haudunge heli woo wanzao ikeyo de dini silamu moderna sideheli mgwa ya hamba sideheli mtume hamba gwanzo wa modernize wa usilamu badu wako na ukiruke modern wakaunu uja hale ya baba nubada miti jikizungunga mweleweke lima ya moderna ukeyo yo tinungo ya nyumeni ya usilamu gojojo ukawa nyumeni uketine heli mgu ya hamba iketine heli mtume ya hamba iketine helo wa ritende ya wema wakanuo ya wesa yongo joka uo usilamu tena idha Mwenyezi Mungu gurambiwe heli iyo kayaode makafiri kao walindao adhabu mkali ento wa kiyama dawao wafumbulwa na zesifa ndaru hizo dawanu wanzawe dunia hakura hane akhira dawanu watu yao zizingiri uharumwenzi ya Mwenyezi Mungu dawanu ikao wanzao woo waubihe wausilamu wafanye heli woo wanzao Mungu atimize ayame ulaika fi dalalim baid wao ngoharuma wangamifu wenda mno wandu wao ngoharuma wangamifu wenda mno wama arsalna min rasulin Ngungu rambiwe banuka karjapa robe hamtume itoka o once ngono hajabanu rasulin haitia tanwin ena ismu yatilo tanwini beshwe mi timndua lugha ena ismu yatilo tanwini yo ismu nakira hao wenye wa lugha mloban yo ismu nakira ismu nakira nda ile wajawe kizungu ambao nonkoma efasiri ya non koma yoka sawa na efasiri ya non propre efasiri ya non koma yoka ndaji raha na efasiri ya non propre baingo no banu Mwenyezi Mungu akaurumia banu kusudi ya rumie non koma ya mbendi wama arsalna mir rasulin karjabeha mtume itoka oyonzi illa bilisani qaumihi illa rtumbeha helu gaijulao no wanduza he batijokaya ebanuje ndo hajaruzisa zabaride kom tuma wo international ye waho arabu ne makomoria ne mashino wano wa faransa no wa ngereza ezabarinde ni atoka uja yani kwe qur'anike helu ga yakarabu basi nabo harumi wasisonzi Zabarindri ni atuja na Qur'ani he lugha ya Kishinua. Zabarindri ni atuja na Qur'ani he lugha ya Shikomori au ya Kifaransa mathalan. Jokirim rovzi se suala hiyo. Na mnabiye hamyezim. Enge kaja uyode heli mgu ya afanya. Erjo shindari haraye kama shinuombo kayote de fasiri ya he Qur'ani. Che fasiri de heli inusisiranza hoko odo wajua we Kishinua. Yawe joka nzima. Keja joka nzima. Haizo Mwenyezi Mungu abe he Qur'ani he lugha ya he mtume. Ne lugha ya ho wanru ya kaueshiye na ho. Ili wo wo waribeliliye wa usilamu warereye. Wama arsalna min rasulin. Karjabeha mtume itokao onzi. Illa bilisani kaumihi. Illa ritombeha hahumrumilia. E lugha yode maana lisani. De lugha ya ho wanru wa karibu naye liyubayina lahom ili aje ajue hizo ya wabenuli yao zinuzo ukiri na zinuzo kazikiri zinu halali zinu haramu enge hayere wa lugha nyindwa jine sharia tushelewa ihajuelezo wanruje
Idhan hai riwaya sharia na de Qur'ani he lugha ya he lugha ya Kiarabu ikawa yede kino Waarabu liyubayina lahum ili ajojo ushinda ya benu liyo waislamu ya Rumi wao awo wanadamu ya Rumili wao ya wabenu liye izo ya ambiwaja wambie baada ya fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha Mwenyezi Mungu ujo angamiza uo Mwenyezi Mungu yanzo ya mangamize yaongowe uo yanzo ya mongowe ngasina mnamhimo yao armaza kalima mbili hizo kalima ya handani inazoreshe lezizane si lazima rambi waritoishia bamtuma ramba sonzi Nunga bora tukiri. Eka siri kiri uwenji raha nasi kwa jakiri. Eka jamba. Mtumeka jasa zambano rongo ushahidi Mwenyezi Mungu wae waede ya hamba. Mwenyezi Mungu hamba harume Kur'anu kaya kajaba da zahata mpano rongo mtume. Yamba ya ambiyo wanadamu ya tu yamba. Abo hamba pia. Zenjema ya mbaya jarambie, hatahadharisha pia zembi ya mbaya jari tahadharishe. Ngabo sisi raishia, ngabo watu ishia. Waka umma wa mtume Muhammad, uona mnambili, ummatul istijaba wa ummatul dawa. Ngabo waparao, ngabo waviyao, siri vya, ngabo watu kirata leo wavya. Chaye ya boyo fasiru kakaja wapara watu vya, kiburi. Wahara wavia shaho para wanruwansi pia. Mwenyezi Mungu kujo rija ilieke ya waravia. Rifenom vio uo amin. Ubanurima otena. Rame ukaya. Ewongo o Mwenyezi Mungu. Ewangamizo Mwenyezi Mungu. Ijo kirimru ya fuba efilo. Namusame. Ijo kiri mraso mafilosha hafubu. Yambe ukaya, eranzi Mwenyezi Mungu yehongo wa uwo ya nzao. Yehangamiza uwo ya nzao. Yabo sonti pia karito harumaye irada ya hahe. Kizajo kiri mrabeheli? Yabo mime makosangu indi, kwa mimi wewe waungoha utongo habo Mungu ya huanzizo wongofu. Mimi tangami yabo Mwenyezi Mungu ya nanzisa, Ya nanziza uangamifu. Ya wema kosa angu hindi ni hata njoka henda na fungwa mroni. Narduga nerende mbebo ni konto fanya hizo mgu ya kahanzi. Jokiri mroambe jau. Ngasina fundi usome sosem. Ngena wanazioni shirini. Eka ya joshinde fundi usome sosem. Eulo na wanazioni shirini. Ya wasome samuda wa mezimiraru ya fanyalisi ya wanazioni kalitendaru. Madue, mamaya, na matoto. Ezo ajozi juwa jefundi, he participation ya ho wanazioni ho klasi. Sijao, Mwenyezi Mungu da uriso meso, gujue participation ya hatu haretabliseze listi he participation. Yode mana ya mbeukaya, yudhillu manyesha, hukahajue wanzo hizo, wangamifu, Wayahadi manyesha hukangu juwa tena ya wanzo wongofu. Haizo hanzi haze listi habo ya juwae tabia ya hatu sonsi pia. Yoyabili rahima, eza barini ni Mwenyezi Mungu ya kautendezo wangamifu. Ngea javungue wongofu. Huka wangamifu wa utende, mruka na shonga nge hajoka na baraka. Hautijau, baraka ya utenda shonga. Mrutoka mangamifu hajoja umruza humtoo harumo wangamifu yanjiyo harumo wongofu. Haizo yode imana Mwenyezi Mungu ya atendeza yamba. Fayudhillu Allahu man yasha. Mwenyezi Mungu ya hangamiza uwo ya nzoya mangamize. Habo ya joka edozi ya hendiyo. Awevisi. Wayahadi man yasha.
Nyezi mgu ye hongo wa uwoya nzao, habo ya juwa tena ukawa ye visiyahe ya hongo ofu, wa huwa al-aziz. Na yeye Mnyezi Mungu, yede uti nazi mshindao. Mwengo ni mwezi toho mshinda, do ukaya tirijue. Yabon gurijue izo ranzao, gurijue izo riengao. Abongera nzi ye ujwazo ntipi ya yeka nazi mshindao hafanye helio. Haongo wawo ya kahanza, hangamiza wawo ya kahanza. Tiba he ayange timizio, tindabo ya kayeka nazi mshindao bahi, al-hakim. Ujuowe hanti zenrongo banu ya lazimu. Zehantiwa, heli ya lazimu, zehantiwa. Daima kwezi, meufarukisha akili na hikma. Anfikiruka hata doktor, ujono mbisa ukaya, laisa kullu akili na hakim. Hena mwenza akili, etitoka na sages. Au, etitoka na hikma. Ukabala atadabaye na akili. Izo kweli bosa. Daba yena akili, shakili ya daba. Naam. Hale radova ziko hii, wetu wane heli mrava yiko hii, wajoka wala kena akili, wala nge daba. Heli ya vashe yiko hii. Eyo takili ranzi hatojo havaya. Shade akili bani mahe ranzi etu hii. Shahikma tidena mru yeti toka na yode emana ikao Mnyezi Mungu harumwe Kur'ani hamba wa man yu'ta al-hikmata fakad uti ya khairan kathiran ya mru yani kiwa hikma abwani kwa akhiri yinji shaka jamba wa man yu'ta al-akl kajamba akili idhan Mnyezi Mungu hakim yede ujue zo arendao ujizi jome wa ujuanro izo yarendao. Walakada arsalna Musa bi ayatina. Ribe hamtume Musa. Zabarindi ni yaka ufumbula. Vanu aba. Tume Musa. Yede mtume ikawo habeshi wa wanadamu wakawe njisa abu haku. Na yede mtume tena ikawo. Ahundu resistance ya peu na wanru wa peu. Firauna ya subuti ya amba ukaya ana rabbukumul a'la. Armaze umma zaate ndezonti kabati ya subuti ya amba ukaya Mungu fatuzo jo amba ukaya. Ede Mungu ya muhu. Hatomu iso hono Firauna hakaha mwambia hamana ukaindi. Ibnili sarkha la'ali attali'u ila ilahi Musa. Nundiye. Dari, besene hau dari no sakafuni, amjone Mnyezi Mungu wa Musa mwabudia. Ujewiri. Bahi Mnyezi Mungu kwa mwalakada arsalna Musa, akikarimbe haye mtumeo i Musa, bi ayatina, rimbeha hahumsaidi ya tenarim nike miujuza. Ya uone se kudra ya hatu. Daima Mnyezi Mungu kangu jifunguo. Eka jifunguo hamaye mzima. Ato wajua weki zungu wajohu saidiye ukaya. Nge mrungu fanyo diskur. No ye direktor. Au ye minister. Fatuze kaya raisi. Ajojo asubuti ambesheshu. Ajojo amba nusomu. Ajojo amba ndaye. Okay, langiwe namaste. Ukabala isharumia utindaye, isharumia ode dhamana. Yaloni yo, ne dhamana ilaya wanruwenji. Abange Mnyezi Mungu tuongo, Mungu juarambi okaya. Walakada arsalna, kajamba arsaltu. Ribeha, enda wena ndobu Mnyezi Mungu. Dawaweche, chawono mwana adamu, utro shambani, hata adeo, hardara mbiyo, bahaswani kojo. Atingo hamba sisi ajitukuza ata hajifanya pluriel fatuze rabbu samawati wal ardu
Walakad arsalna Musa biayatina. Hakikarimbe hamtume Musa. Hahumsutene tena rimnike ze prevu ziwone saoye kudra ya hatu. Mwenyezi Mungu de wambo. Rimwambie ukaya an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur. Endabo Musa wendewa towe kaumu ya haho yule banu Israel watowe uharumaye ziza uharuma zenamna za wangamifu zinjingo ono Mwenyezi Mungu arumia banu jama adh-dhulumat yo jamu muannath chabo ya jauharuma uongofu hamba ila nur ujoharuma uongofu mzima bahi hokaoti mwinji abonge abaranzo uongofu mzima mtije manza modernizo usila mando ukava ba usila mu mzima ba usila mu mzima ngamonao Mwenyezi Mungu eka hanza live ushinda e corona yandisandaho yandisa shin ejai itikurinda ho ulaya sijao ulaya haku ihonda itibo shada haku ya basai wasamizangu wafanyao wakazao ni kabura nziku wajaka nzazi woni atemara isi waheza nzi hizongo wakazao ni kabu kwa tubaye miomo sile zile watu kanzandu wazifanye Mwenyezi Mungu awatiazo. Taip, ikamu Mungu anzo afanye. Mungu ni mweze aya zifumbula waka Mwenyezi Mungu hazuru muna mtume Musa. Ha? Na wanaume wadonja afarudhin. Eyo ti aya. Yo aya. Wohanza wende ware hemaji watuwa hundra ukaimaji ya rendeha grenuin ruvu kana ujua wanwe. Yasaya kauhadamu wero apanzi hena wa wala shiliwa izo zonzi izo pinisyo Mwenyezi Mungu akafanya cha izo zonzi pia Mwenyezi Mungu akauzifanya za barindi wanwati jwele okaze ayati zifumbula obanu yode mbuda ya mtume Musa ya ifuriza ya kauha yenyoha awe mbuda ya reme bahari ya pasuha ya mabaki ya maili wa vira au mhono ya utia ho kapwani wa roha mala glasi noka jaka mwade sindizo bahi Mwenyezi Mungu abeshe ya mtume Musa miujuza shenda ya kamile kantwe shelanai Mwenyezi Mungu amrumuneze miujuza izo ya mwambi yoke indi an akhrij qaumaka mina dhulumat yenda watowe haurumi yaze miujuza izo waniki wazoni Mwenyezi Mungu utowe uwandru wa karibu nawe ila nuru watoa haruma shahidza wabeheu haruma ya nuru ya husilamu. Alafunga mwana wabano. Wanu Mwenyezi Mungu hamba haruma mtume Musa ila man. Ila kaumeke. Apo ndo wawoche. Ndo wawoche. Apo ngeabunga mwana wakamtume mtume Musa hakamtume wabavu. Hakamtume wabahanu. Shamtume Muhammad kajamyoka ila kaumik shamyoka indi litundira nasa do wanadamu wa nasi yo ismu jins hena mrulohun duniani yehamba manadamu idhani yabunga yabu mtume Muhammad yeye mtume international shangabu mitume hama mtume Musaikao wabewa haruma wanru maksusu yode imana Mwenyezi Mungu amba ila kaumika. Taip. Wadhakirhum bi ayamillah. Weshelezi zebo mtume. Ze neema za Mwenyezi Mungu. Ngabwana zwenu wafasiri. Ayam. Vanu. Wambade ze neema za Mwenyezi Mungu. Weshelezi zi. Ngabwamdrum zebo doktori. Mahula hatusha hafungu na mrehe muyadoka na akili. Amba ukaya. Ekamdrum gwanzo ajueda hobi. Dizo mrumme ya amba izo ya renda. Deleda ho la tungeza ya mrumme ya amba izo ya renda ho daho ni iho. Ilo da hobi.
Ekawe nda dahoni ulilola. Undo mjomba ngeguzi. Ushangiria hende dahoni. Undo nyumba ya nkata huipua. Ufanya yatoli au hundu. Undo wakawe nda we mama ajufanye sima. Wenda hata ujihundu wewe amboka. Mduwaza ukamide na tukaza mjomba nyu ya juha. Ya mduwaza ukanyide mide na janapu. Waza nkata makanizo. Ya wanda bula tuzi juwa lila dafa bukoro. Chenge waka wazi shukuria emrumeka da jozamba. Chaema na yaza mandabu ya kale da hobi. Loka li jinjema. Ya wange ya wango ono izo dezaji rivanu. Wadhakirhum bi ayyamillahi. Weshelezi zebo mtume Musa zenema za Mwenyezi Mungu. Ya muanika. Ya wabu loti da hobi. Wandu zahe. Loda hobi. Ngabu wafasiruka ayyamu Allah. Waifasiruka ya. Dezavi rauharumu wandu. Warabu wadu auhambu kaya. Inna fulana adra bi ayyamil Arab. Fulani. Yede ujue zaviri liyawu warabu raha na fulani. Yani makafa ya jiri. Zenyi zade za jiri. Zenongo za jiri uharuma mfano enzi. Gawandu waziju wawo. Basi yode yambao ayamullahi. Sha kairisi isiri renge ukaizode ze neema za Mwenyezi Mungu. Neema za Mwenyezi Mungu zinji. Unono iyo neema. Ijo kiri mdo wake mnono atishie. Ohuishie iyo neema. Mruati wone, mrungu wono. Ijo kiri hata ikee mathalani. We kujuno chaite ngweni iti jo utishia humrindrindro. Ngeawe uturindrindra yoti neema. Yonema, oka, ekawe urindrindra kuno porosubuti unwekafe majilisi ni iti joloze ulojirani. Zeneema za Mwenyezi Mungu ekamrungu wanzo azishukurie badizi inji. Hata beishenga wena ba uhoza o. Shaze neema za Mwenyezi Mungu za bakisha ulo nizo kuna ushinda uzilive. Wadhakiruhum bi ayyamillahi. Weshelezi zebo mtume Musa ze neema za Mwenyezi Mungu ya wanaemesha. Inna fi dhalik. Uharumaze aya waaniki wabu mtume Musa. Ili wende waongowe kaumu ya hao. Nuweshelezi ze neema Mwenyezi Mungu ya wanaemesha kaumu ya hao. La ayatin. Izo zontipie, izo alama ziwonesao. E kudra ya Mwenyezi Mungu. Likulli sabarin shakur. Shaizo aya, izo alama. Mujuza. Zautosha. Hena mrikao ya ushinda hasubiria. Hena mrikao ya ushinda hashukur. Bazabarire Mwenyezi Mungu akautende ze subira nga ya jene shukura. Mwenyezi Mungu kadofanya ndongo bure. Inti hazar. Kamwenyezi Mungu atendeza kalima iyongi wa nafasiri. Angalia bo manzani. Haruma suratul Fatiha dingo msomo salani. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Eki lugha ya Kiarabu kwezi ni mwiju wao. Enge lugha ya Kiarabu yode heli ya jobi dikae. Sidi heliyo. Ijobi dikaeje. Na'budu iyaka wa nasta'inu iyaka. Yo lugha chayo sindo Mungu akahanza kajaka hanza rimabudu kajaka hanza rambio kana mnabudu akahanza rambio kanda mami chendo nanzo na budula ngabo difference ekahamba nda mami che namnabudu nekahamba namnabudu yokeza jo ampatient sabudu hindu tena chayo yeye anzao ngwanzo endi iya kana abudu. Wa iyaka nasta'in. Bahi, dae bahi. Katuanza wasari mabudu. Abungenga mwanao kaya. Hatindeze komplemange haka ujane verbu na suje. Nekifrazi wa nrutendeza. E verbu. Bakazi wa suje. Giba joja komplema. Aumidaba. Aba namajau. Sidehele yo kwezi. Chaye ya uharume Fatiha atendeze ndi atendeze kompluma iyaka
yule mafuulu bi jeha kabja kaze na abudu yule fiili nefai geba zabarindi ya kautendeza likulli sabarin shakur hena mrikao ya usibirieza mhura nena mrikao ya ushukuri ya tendeze subira okay kakuja subiri kuna uparu wa shukuru Hena mrutujo usibirineza mhundra. Eka jushukuru yazi hundra. Chahena saujo usibir. Nezo ulo nizo wa subirinizo. Gabo usikunga ijo hupare subira iyo wa meukaya. Alhamdulillahi ala ni'matillah. Ngawe nambahuma. Yani sabotas. Ejo kirim magharibizi iye. Eka usubiri nemba huma hiyo. Gejo hutongeza ushukure saa. Ijo zia hokanga ba uloniyo mahamili ya tuzi. Eka usubiri nouna hii ulonuo. Gejo humkiniha eka usubiri nouna hii. Usiku mnyezi mkwa johu ujusizao na aboye engena. Ajojo ayo ni kesaya nzao. Kasina hadithi kutsi. Ya baukaya, ya ibadi, buwaru mawahangu, lau anna awalakum wa akhirakum, ngeu wa mando wa hanyu wa mtende yani hunduniani no waja wa mwiso, wa insakum wa jinnakum, wa nadamu ne majini, kamu fi saidin wahidin, watuenda haruma plasi nzima rambawe kingazi jabanda, mtuja nzuwa ninyu hambendini. Fasaaluni, wanti uwanada mubo bandajuya wanuzi saheni mruhan sahe haja yanzao. Faataitu kulla wahidi masalata, hena mruti mnikeisho ya tahani mnike. Maana kasadhalika fi mulki, yoke jajobu mguzae milki lonio, illa kama yankusul mehyatu idha udkhila albar, illa dekia sisinzano yeke itilo bari nijusiwa, ibunguzawe bahari, namnabiye. Yesinza ni obu nguze ndine bahari. Narambei jusa mnatuwa na yeuru dadabite. Etisurudi ya sababu. Ithan panu mnyezi mkwenka ngonzo haritajirise sonsi. Hajoshina haritajirise. Shaa bajojiri nrongo bajojiri kafa. Eka kabati wotimbiwe mishana na wotimba. Erijoruda nda. Ewo otimba kwa tina mradi. Mwaona. Yesa wajoka na mapesa hata urudi urenge mbana nye nogo ujitimbo wa mshana kutono kuhurista. Ida mnyezi mgue kadofanya rogo wa tina hikma. Taip. Wa idh kala Musa li kaumihi. Na mweshele yo wakati mtume Musa ya ambi yo wakaribu nae. Ya arumi wao. Awambi ya ukahe. Udhkuru ni'mata Allahi alaikum. Na mweshele yeze neema mnyezi mungu ya mneme shanizobu banu Israel. Idh anjakum min ali Firaun. Nado wakati mnyezi mungu ya mshizani bubanu Israel. Ne akbati wa Firaun. Duwaduza Firaun wadu paro al akbati. Ukabane mutamai ya Misri wakati uwe ikama lahuma hili. Al akbati waduwaduza Firaun. Wabanu Israel waduwaduza mtume Musa. Alafuwe banu Israel hazawo duonze mamji. Walimekunona nkwehena majate. Bawe akbati hazi hao. Wahulezi inru wa waparame na mjemri roli. Wapareba nu Israel. Mjezi mgu habe hamtume Musa. Haja ika mwengoni mumbe hamtume Musa. Ikesa babweba nu Israel warohe waruma wa utwana uo. Yotinema. Yoni yomjezi mgu amambia wa mtume Musa ukaya. Ambia. Hamba. Ithkala Musa alikaumihi. Wakati mtume Musa ya ambie kaumu ya he ukaya. Udhkuru ni'mata Allahi alaikum. Na mweshelee ni'ma ya mnyezi mgu ya mne'meshaniyo bubanu Israel. Idh anjakum min ali Firaun.
wakati Mwenyezi Mungu yamshizani Noa nduu za Firauna wakahumtimbia ne kufuru yasumuna kumsu aladhab wakaujuma humtimbiani hena kufuru ya peu wamonesani tabu hata matuka na bovira mwangoni mwaza tabu banu Israila waonesi wazo wawidhabihuna abnaakum ngabu mgangi hendeha mwambia Firauna ukabu mze Firau omahaunu ngabajo uzalwa mwana uharumwensi ya Misri mwanamme uwede ya ajali mufuma ha kema na uwazalwa ndisolila kawa uwede joka ajala ahola hawe bamba ari ugumba waju la ukosa hindu trambo kali jula ukabanga po trambo kali napsa hindu amtoto wa amri kwena njo haba jofa nyima hena mwana mmejoza lo harumensi ya Misri na topula shahitu hena mwana mshe na baki rikena ereo shinji ikanga wajo tabi hehe li wanga mweshe lezizo babo ntu deteste mimi mrumshewo la mzaze na mzaze hayerewa sura wa kamilu haruma ya Kur'anu anu wababawo kwa na sura kapati suratu nisa ikapo suratu anu wababa kapati shamido ishiyo haruma ze ikanu wafanyao ze pibu za heze bali o grambleu madame ralma jana marandar ikanu ze bie ikupu majana ma manane au shenda mwanamshe bure zodo hamba uzo kazodo hamba ehe yabo mimi de wasiso au de wambo kangwa rengwa kama au type wa idh qala musa li qaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ومرليون هيتو ونهان ببنو إسرائيل وناوم ويرالو هيتو ويستحيون نساءكم ويورانتنا موباس ونهان شادو واشي وفي ذلكم نهرم إيزو ومرليو هيتو وناوم مدنسيزو أباسو ونرواشي بلا أن من ربكم عظيم أبوم كان بايا لا لوابم يزم جولة كجانغو والله سبحانه وتعالى أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه يا ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء لا إله إلا وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء دع الأيام تغدر كل حين
فما يغني عن الموت الدواء لا إله إلا الله أتهزأ بالدعاء وتزدريه وما تدري بما صنع الدعاء سهام الليل لا تغطي ولكن لها أمد وللأمد انقضاء والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.